بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى تشمل حلقة تفسير القرآن الكريم نكزيوت وكم نمتلاتو نحو أمبي قام نتشكونغير آية مبكولو نمرنغم لننفنغاتي كتك سورة البقرة naho ambaye kwamba fadino chikale ama ukazuna wajira na ukazu wa 13 biidhnillahi tawarak wa taala. Insha Allah taala, ndugu zangu waislamu, katika chida kumbushana mbili tatu ambaye kwamba na nukazi na ukajenda wa tafsiru Qur'an al-Karim na Allah tawarak wa taala na ugauso ukazuja ambaye kwamba ufaidi kirwa ni wengi na wengi sana kabisa katika jamii ya Kizigula. Tarehe jero ambaye kwamba ni tarehe 23 mwezi wa Safar mwaka ni 1438 Hijria. Yadege ukambaye kwamba Waislamu wengi sana wakumanya ama mwezi wa Kiislamu mara wajingwa mara ukunyuma. And wengi ambaye kwamba china uza jero ambaye kwamba mwaka jero tarehe nyingahi na kugambe ambaye kwamba mwezi wa 11 tarehe 23 ambaye kwamba mwaka 2013 unamuza Kiislamu kwa Kiislamu mosha huko mara simanyi zamani yose ambaye kwamba ni fikra za kuonyesha ambaye kwamba wazungu wachitekanya katika hakiri yetu paka mizi yetu ambaye kwamba kuidanganya kuifucha. Tayib, inshallah taala, tarehe jero tarehe 23 mwezi ni mwezi wa Safar, mwezi wa katatu wa Kiislamu mwaka ni 1438 Hijria, na kwamba ni sawa sawa na milad ambaye kwamba tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka ni 2013 siku ni siku ambaye kwamba da septi. Insha Allah taala, ukazuna ukazu wa 13 Mwenyezi Mungu subhana wa taala na chigalo se waje ambaye kwamba wafahame waelewe. Na chimda ni katika masala ya somi na Mwenyezi Mungu subhana wa taala katika hukumu zake, liana kwanzia ambaye kwamba Mwenyezi Mungu subhana wa taala akachisimuliza katika masala ya hukumu. Insha Allah chimlani mwe hukumu bado yesomi na nachifosi na chingire hukumu ambaye kwamba ya kisas na chifosi kisas na chingire hukumu ambaye kwamba ya jihad. Ayose ni masala Mwenyezi Mungu subhana wa taala paka ndoa ambaye kwamba yovikuvunika na yovomvera kusoligwa kila tafsiri ambaye kwamba paka Al-Baqara ikadu ikasira. Insha Allah taala chimdani mwezi hukumu mrani ama mwesheri ya mrani mwaka. Na kwamba natamana kwa Mwenyezi Mungu subhana wa taala mgoloke waje kwamba hukumu zi wazifahame wazielewe. Tayib, Mwenyezi Mungu subhana wa taala aino ya mbokola mirongu nani namfungate isaira asahaba yumu yanga katika masahaba mchwe Muhammad alayhi salatu wa salam sabu nuzuli ya aya. Nani Umar ibn Qadab radiyallahu anhu wa Allah chijika ashariyatu ya kumi ma nansakh min ayatin au nunsiha naati minha bi khairin au mithliha. Mwenyezi Mungu subhana wa taala kuzungumza kwa zungumza kwamba kuna baadhi ya aya baadhi ya hukumu ambayo kwamba zibedele wakati zimenizo za masahaba mchwe Muhammad alayhi salatu wa salam sabu nuzuri aya ino ambayo kwamba somi mrunaka funga namsi na katongo yuwa mverake ama khandre yake aje kwanzia mangaribi paka ishe kadukwa isha marba wanarako msigiti mverako paka kukachara ni haramu na ujie khande paka kukachara ni haramu. Siku siku kamida ichimali hali kama iyo Umar ibn Qadab radiyallahu anhu Allah ambaye kwamba niyo amnyatira mverake na chiro bada ya isha na amlaga ira mverake na chiro kwanzia sanato za chiro sahane za chiro tono kukacha ambaye kwamba namgasa mchwe Muhammad alayhi salatu wa salam namgambira mchwe Muhammad alayhi salatu wa salam na chiro ambaye kwamba zima kujimiza
mvirangu simnyatira nechiro badaya isha simbasa mvirangu. Allah tawara kwa taala termushaya ya kuagamba kwamba mwalagulono wa jero uno kwanzia jero somi wavirangu mhalali shizwa mgusi zwa halali muwabase na chiro paka mtondo kukacha asubuhi kabula. Numu ambaye aisere ikurukse ya sunasu ambaye kwamba china nima wafikirimbwa ni masahaba ya mchwe Muhammad alayhi salatu wa salam wana dini wana akhlaki kamilike pia ambaye kwamba wengira kunyatira virao. Eguna niwe na miye jero ambaye kwamba eguchi dahi wazuhu leka mangaribi na isha male hata namsi ambaye kwamba eguchi wabasa. Tayi marka ayinu mazungumuni ya kikuzungumza ya zungumza ambaye kwamba hukumu inasakwe na wachirukse yo Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala wavirayutu na chiro chidage nao chijenga anena hopaka chinyue mazi paka mtondo kukacha mazamu wa akaidi ambaye kwamba ukalagala. Tayib Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala chiga ambaye kwamba uhilla lakum ay uhilla lakum umati Muhammad alayhi salatu wa salam mgusi zwa halali hakuna mtu hadi kumgusa ni halali na hakuna ma illa ni Allah tabarak wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni anaye kumgusa na chindu halali na ni ambaye kwamba anaye kumgusa na chindu haramu. Uhilla mgusi zu halali lakum nyuwe umati Muhammad alayhi salatu wa salam laylata chiro ambaye kwamba asiyami chaisomi chire chaisomi mgusi zu halali. Naam arrafathu mwebimbirise ila nisaikum kwa verewenyu mwebimbirise kwa verewenyu. Qur'ani itumia mbuli ya hikma. Hailongire wazi ambaye kwamba iga itumirika ambaye kwamba webimbirisi ya kwa mvera wako. Manake mbwani, ubashayana mvera wako, urahaisidana manake nivu. Tayib. Arrafathu kwebimbirisa. Mwebimbirisi ambaye kwamba ila nisaikum kwa vera wenyu. Ahona ambaye kwamba kwa nasa kwa mbwani. Vera mwenyu mbasa ni haramu somu. Kutogora mvera wako, ujufungire ndoa ambaye kwamba kihalali, niyo utogore peke yake. Lakini basa mvera mwenye ni haramu. Marika Qur'ani na piye tilmama wa vera wenyu ambaye mna nao. Mvera mwenye la ni haramu. Tayib. Uhilla mgosizu halali. Lakum nyumati Muhammad alayhi salatu wa salam. Layla tanchiro. Asiyami chaisomi. Mgosizu halali. Wa vera nyum dage nao. Mjekande. Chiro chose. Arrafathu mwebimbirise. Ila nisaikum kwa vera wenyu. Hunna wa vera wawo. Libasun lakum nyuwe ambaye kwamba nyuwe ambaye kwa nyuwe ni nguo zao. Wavere wetu suwe kwa ambaye kwa tu suwe ambaye kwa wao ambaye kwamba wao suwe chinguo zao. Wa antum nyunanyu awagosi nanyu libasun lahunna na nyukwama mwinguo za avere. Wavere na nguo zao ambaye kwamba nyuwe. Kwa sababu gani? Kuna hikma pia hao ambaye kwamba ikutilwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Mvera kuna na ambaye kwamba kugausizwa ambaye kwamba ni nguo ukudaha kuvala ye na ambaye wenawe kugausizwa ambaye kwamba ni nguo yake kudaha kuvala. Marba marka waidi wa kungana waidi wa sala ya sheria ya Kiislamu sometime okay wa hamwenga ni mbuli ya muhimu sana kabisa. Yuna ambaye kwamba anahola mnyawe wa mkoze moto, yuna anakola moto mnyawe wa mkoze. Tayib. Marka nguo yako na ambaye kwamba sometime nini kutosha kwa gubikira ama kuvala nguo mwenye hakufaa chitu mara. Tayib. Hunna wa vere wenyu wa vere wao libasun ni nguo ambaye kwamba lakum nyuwe mwinguo zao. Wao marka wao nyuwe ambaye kwamba ni nguo zao nyuwe. Wa antum nyanyu wa gosi nyuwe libasun lahunna nanyu ambaye kwamba mavazi yao. Alimallahu Mwenyezi Mungu kama anya annakum nyuwe kuntum namuwaja takhtanuna anfusakum namuwaja markam kwa kia nafsi zenyu. Yani namka nyusukira hukumu inegamuwe kwamba kwanzia isha na mangaribi mvera kutogoerwa namka nyusukira namka kia nafsi zenyu. Nafsi nazika unga kuraha isa na chiro lakini kwamba namka nyusukira namka kia nafsi zenyu. Lakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kamanya ina masahaba ya Muhammad alayhi salatu wa salam na umati Muhammad alayhi salatu wa salam kwamba mbulino iwatogera hawa kuida hamari. Na ukasinya ni mda mchachi sana kabisa. Yani mangaribi edha muambaye kwamba takriban saha 12 na dakika 20 kitu kama hiyo.
na Aisha ambaye kwamba alikuwa saa 2 kumsigiti na saa 2 ambaye kwamba wanusu takriban na masaha maidi ambaye kwamba ujengande na bwana mvera wako na usolewe na utakuwa msigiti takriban masaa machache sana kabisa, yani uariri sana kwa Uislamu. Na wana raha ambaye kwamba yakobasha na vera wa namsi wala na chiro katika mwezi wa Ramadhan na chiro na mdodo na msua ambaye kwamba na chiro na muda mchache sana kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwona mtume wake Umar ibn Khattab kamnya tiramvera yake na chiro namba samtwe Muhammad alayhi salatu wassalam Allah hukumu ya naibadala. Alima Allah Mwenyezi Mungu kama janna kumnyue kuntum waja takhtanuna waja kukhiana anfusakum nunyuhuzao ambaye waja kukhiana nafsi zenu mwezi kamanya fataba alaykum Mwenyezi Mungu toba yenu kaikubali. Lana Umar ibn Khattab ni ingire makosa yechedu, lakini kwamba muslimu yumwenga hukumu yake aja asareze zao ambaye kwamba waislamu wao ni hukumu yao. Fataba alaykum Mwenyezi Mungu toba yenu ambaye kwa madhambi mwingire mjamanye Allah tabaraka wa taala kayaafia waafa ankum Mwenyezi Mungu ambaye kwamba toba yenu kaikubali na waafa ankum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala kamuafia ninywe. Fal ana halu sevino hukumu ila gala mark fal ana halu sevino bashiruhunna wa verenyu bashani nao wa verenyu bashani nao wabtagu qawlani ma chi yakataba Allahu lakum chi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala mwandikireni. Ulama mufassirin wabtagu qawlani ma kataba Allahu lakum icho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala mwandikireni wagamba qawlani wazana denvera kanemona bashanae Musa azia makila hali wasona bashanae wakaulamu alimara wakaulamu la disoma maka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala amgamba wabtagu qawlani ma chi ya kataba Allahu lakum chi ya Mungu ambaye kwamba amwandikireni qawlani wazana de wakaulani tayib wakulu ijani marka kujana kwa mruhusa iwa washrabu inywani naho inywani mazi ijani khande naho inywani mazi pakaini marka hatta paka yatabayyana ikaadeka ama ikapangika lakum nywe ambaye kwamba ikampangikirani alkhaydul abyadhu ambaye kwamba umwangaza uja ambaye kwamba ukungala tayib min alkhaydil aswadi na umwangaza uja ambaye kwamba uchiza tena min alfajri katika asubuhi thumma baraka neva asubuhi ambaye kwamba inaadeke na bainika kwenyu na ukedha mwadhamwa kedu nedhamwa thumma baraka atimmu siyama somi ambaye kwamba ikamilisheni ila layli pako mwalagulo layli manake mbani layli manake mbani mangaribi zuwa barbaka vali nalangala chilo chingira kaneva zuwa nako sheka na uhundu wake wala zuwa denyeji nako sheka na chilo chingira marka ni haja maka muadan akweza ama marka akuaga mbira wangu ilan akwa tangazia wano kwamba zuwa dingira fungulani marba kaneva zuwa dinagala naho marka ungoje kweza mwako msigiti si mashuru umale ama si lazima malo mgoje mweza ni edha meye male la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala gamba thumma atimmu siyama ila layl somi ikamilisheni paka ichiro marba zuwa dinagala waka umekaya ama galuka ambaye kwamba wikwese kwekaya somia kwamba kwamba ungu ifungule. Tayib, lakini siwafikiri mbana badhie tuba paka kwa dhamu kwa msikiti shardi, paka kwa msikiti kivikane kwa dhamu. Hakuna aya gambiro ya kwamba mwedhani ni kanevane ya mafungwa ni mwema la. Lakini kwamba, yeye kanevane na wakati wake ambayo kwamba, kaneva dawla, nadhamu ni yedi sana sana kabisa, nadhamu dawlia, na uslamu ambayo kwamba wakukawa wa nadhamu, ya kugeu sana, wakujana kwa sharia kislamu ni sawa sawa. Lakini kwamba si lazima mali ambayo kwa dhamu kwa msikiti umekuda kufungula mali la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yake gambira hivyo male. Mwenyezi Mungu gamba kwamba thumma atimmu siyama ila al-layl. Somi kamilisheni paka ichiro chikabula. Tayib. Na ichiro chana ambaye kwamba mpaka magharibi yake dhamo. Tayib. Wala tubashiruhunna sunub basharina. Wavere wenyu na mgo kuna wakati ambaye kwamba wavere wetu pia chiro chigausu haramu chisiku basharana. Wala tubashiruhunna sunub basharina. Wakati gani? Wa antum nuwe akifuna fil masajid wakati nyuwa mingira i'tikafu mwa msikiti mdani. Mingira galu wa msikiti mdani. Ni katika ambaye kwamba mwezi wa Ramadhan unabu wa suku kumi damu isho. Wanruengira i'tikafu wa msikiti.
na hadithi wadhih zikulonga mbulio ni masala ambayo kwa mashruu majikane na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam pia na kajamanya jambo hilo kumidamu yoshori nabula ambaye kwamba wasama kunyumba kwako waitako msigiti wajamanya ibada na wani sida ambaye kwamba itikaf inakumidina usiku kufosa msigiti paka ufose mtondo waidi wite kwako usamemu msigiti mdani wite kwako msigiti wada kufosa kanevo kuna aha ambaye kwamba dani ya muhimu sana kabisi kukunga kweise lakini kwamba kanevo nengre itikaf la buda marka ina haina shida male kanevo kuna haja ya kunyumba kuitaji kawe ambaye kwamba ama makarta si kwa kusaini yawe wena itikafu msigiti na sukumi kuna kufosa msigiti paka somi isire wakatumu ambaye kanema makartasi hali ya kuwetigwa kwa msigiti usainie wakatumu markani wada kufosa msigiti witeku unyumbe ukasainie lakini kwamba virokumu hivyo dumule goani uniisi ya kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kuingira itikafu msigiti ungozo fose mtondo wa hidi mviraku msogere marka aya ni vikulonga ni haramu taib wala tubashiruhuna sonomba sharena wa virewenu wa antum nyuwaakifuna fil masajid wakati nyu ambaye mwingere itikafu msikiti mdani tilka hiyo marka mgambo wa vernyo sono bashale nayo hududullah ni mhaka Mwenyezi Mungu fala taqrabuha wa vernyo sono mwasogere wa vernyo sono mwasogere kadhalika kama hivyo yubayyinu Allahu ayatihi Mwenyezi Mungu aweza kikazi kawazi linasi mwanhum ndani la'allahum patagalu kamba kwamba yattaqun waja kumoga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aina sida ikufahamisha ya fahamisha haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ummati Muhammad alayhi salatu wassalam iva togole na iva ummati Muhammad alayhi salatu wassalam iva nusuru katika dini ya Kiislamu mambo mengi na mengi sana kabisa ummati Muhammad wa bederwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaonyesha kwamba umma uno ni umma unakhairi sana kabisa na hicho naonge wasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lana hapatikana kibiri male sami'na wa ata'na chiva chikubali maana kinyo hapatikane tayib uhilla gosu halali lakum ni walailata siyami chirochai somi chirochose mgosu halali vera kwamba kwa baba wada kubashara naye marba kadema magharibi ado yadu kwa unafunga unajika vera koni halali wakati wose paka madhamu wa awali ambaye kwamba madhamu akaidu kalagala madhamu akaidu ambaye kwamba unalagala marka kazi yako chimalisa kanevo na khande na ambaye kwamba ileke ambaye kwamba kaule sahihi hiyo lakini baadhi ya maulama gamba kwamba kanevo na khande mamkono kuweza makumsigiti mudhama wali wada kuikomereza khande yako ina shida male lakini ambaye kwamba shaka yose ama murumi yose ambaye kwamba uleke marba kanevo kunaweza maikomera mako itufe na usugu ambaye kwamba somo yako na kufunga hivyo uhilla mgosu halali lakum nyu ambaye kwamba lailata siyami katika chiro cha somi arrafathu mara kwanza mgosu halali mwebimbirise ila nisaikum katika kwa vere wenyu hunna wa vere wa umarka libasul lakum wao ambaye kwamba nyuwe mavazi yao wa antum la nyu najo ambaye kwamba libasul lahunna nanyu wa vere mavazi yenyu alima Allahu Mwenyezi Mungu kamanya annakum nyuwe kuntum muwaja takhtanuna anfusakum muwaja ambaye kwamba kukhiana nafsi zao fataba alaykum Mwenyezi Mungu toba yake ikubali wa afa ankum Mwenyezi Mungu kama afiani fal ana halu sevino bashiruhunna wa dhara bashani nao maraka istarehani nao wabtagu kaunaho kaulani ma chi yakataba Allahu lakum chinya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanikreni wazana wakulu ijani marka chirochose ijani washrabu inywani hatta paka ya yatabayyana ikadeka lakum kunyunywe alkhaydul abyadhu katika ambaye kwamba mwangaza uje kungala natural kwa chama mara mbili ambaye kwamba kucha asubuhi kuna asubuhi mbili kuna fajrul kadhib na fajrul sadiq kuna ambaye kwamba asubuhi ya chindeni na asubuhi ya udano saa 10 za chiro ama saa 4 na nusu za chiro kweza mwangaza kama kucha kwa ngala kwisi lakini ukasinya saa yako pia bado chiro marka kungala kuja asubuhi ya marka ni asubuhi hiyo kutogore ujehande nao Mwenyezi Mungu agamba kwamba hatta paka yatabayyana ikadeka lakum nyu kwenyu alkhaydul abyadhu
katika ambaye kwamba asubuhi ji kungala, mwangaza ujio kungala, minal khaydil aswadi, na mwangaza uja ambaye kwamba uchiza, ambaye kwamba mwangaza uja mara kwanza saha 10 za chiro ama saa za chiro weza kuangala kidogo kama dakika fulani, baada yake naambia kwamba kwa ita mwangaza uja kuweza uchiza tena kwa endelea kidogo na bado baada yake kuweza asubuhi ji uchiza, ambaye kwamba ya asubuhi uchindedi, ambaye kwamba fajr usadiq ije, ambaye kwamba ivono ize maru mwewe kungala kuangala hivyo paka mtondo kukacha ije kuhala mamale marka. Kwa hivyo marka ija ya kwanza kutogora uje hande ama ya kaidi kunangala asubuhi ya kaidi ni haram hande uje. Tayib, na masahaba katika masahaba mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika sahaba mkatangu Adi ibn Hatim ni mlaga ile historia inaambia kwamba kafunga bunu dangande na mazi yake na ikahande barshi yake na chirambaye kwamba aja makasinya kwese kwa ngala aona bado kwa ambaye kwamba kuche kungala kuche kuchiza bado aja asinya kwese avugo mnango asinya aona bado ane kwese kuche chiro iva kuendelea iva kuje iva hande mtondo kukacha kumbe kiba kumchera yeye bado akuja hande noma Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala ni asra za hukumu yake ni kwamba min alfajri paka asubuhi ambaye kwamba ikadu kwa numu mtogore peke yake numu ikurebeka. Tayib, wakulu ijani marka washrabu inywani hata paka yatabayyana ikaadeka lakum nyue alkhaydu alabyadu katika asubuhi jikungala min alkhaydu alaswad na katika asubuhi jambayo kwamba ichiza o min alfajri katika asubuhi kamila thumma badake atimu siyama ila layl badake somi kamili shaini paka ichiro paka mangaribi wala tubashiruhunna sonom basharenao hunna waverewenu wa antum nyu ambaye kwamba akifuna nyu ambaye kwamba mwingire itikafu fil masajid misigiti mrani fil masjid ni msigiti mwengao fil masajid misigiti. Tayib, tilka marka hiyo mkurebigwa misigiti mrani nyu muyumo mwingire galo wa sukumi da mwisho tilka hiyo mkurebigwa hududullahi ni mhaka Mwenyezi Mungu fala taqrabuha wa dharaju sunamu asogere kadhalika kama hivyo marka yubayyinu Allahu ayatihi Mwenyezi Mungu aza kazika wazi linasi mawantu la'allahum patagaluka yattaqun waja kumoga Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Ayo Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala katika mbele hukumu ambaye kwamba waislamu wengi akunga uimani hukumu hiyo ni katika ambaye kwamba sharia ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Tayib, hanonaho ambaye kwamba aya ya mirongo 8 na 8 Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala azungumza katika tabia wengi watio kuzitumikira ama baadhi ya watu bajara kuona kama ni halali ni dhulma kula hulu sana kabisa na ni katika ambaye kwamba usole ambaye kwamba mgati mwenye Uislamu na Uislamu mgati mara kwanza ni ndugu marka ni haram ambaye kwamba ndugu yo mali yake ama hola yake wije kwa badil ni haramu kuna hulu sana kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala chigamba kwamba wala taakulu sunumzije amwala kumalizin baina kumgati mwenye bil badil kwa badil sono sole hola mnyao kija kwa badil mali ya mnyao mara kwanza ngwamba ni marka al waraa ushegembuli halali mara kwanza kazi yako kushege goke ni kazi ya halali wakati wose kwa ni goke ndodo kwa ni goke kazi ngulu lakini kwamba hakikisha kwamba kazi kushege ni kazi ya halali. Tayib, wala taakulu sunumzije mark amwalakum malize nyo sunumzije bainakum gatimu nyo bil badil kwa badil watudlu sunumu wegaire biha izimalize mali sunumu wegaire ila lhukami waja kuhukumu ya kai mwezi ofisi ama chaji ama lawyer ama makadhi ya jekale mwezi ofisi wa kuhukumu hizi kesi sunumu sale malize nyo ambaye kwamba na umwegaire wao. Tayib, litaakulu wapate kuja fariqan katika kundi kamida min amwali nas waje katika baadhi ya mali ya watu bil ismi kwa dhambi wa antum nyanya ambaye kwamba taalamuna manya ambaye kwamba nyuwe ambaye kwamba ichuna kuja mpuyu na mkumuyi ambaye kwamba si halali kwa kemale ama si chake mamale. Kuna hadisa mchwe Muhammad alayhi salatu wa salam min hadisu min salamata radiyallahu wa anhu wa Allah mchwe Muhammad alayhi salatu wa salam aino ambaye kwamba itafsiru ni hadisa mchwe Muhammad salatu wa salamu alayhi kwamba baadhi ya watu wakambasa mgatimao wa kutoza na madeni wa kuvuta na mali wa kuvuta na ambaye kwamba wazana wa kuvuta na dahali
na akabasa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Baada ya kumbasa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, mtume naka tegeza makesi yao. Baada yake anaona kwamba yuno ana hakima ambaye kwa mara chini akugombera, mtume naka mhukumi ambaye kwamba huyo ana haki nacho. Lakini hivyo mtume Muhammad ni maadilifu katika ambaye wa umma, na hakuna mkachagula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mtu ambaye kwamba Muhammad alayhi salatu wasalam hawahi kuabudu sanamu verekwe, kakufa tu ila na kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na walongana masahaba yake au kipindi cha ambaye kwamba na wemeso na umati wake au kipindi cha ambaye kwamba mtume Muhammad na wemeso chumenaga mako ala huyo anunyue inama ana basharun mi ambaye kwamba ni binadamu kama nyue mwani basa kila mwani basa na mara mikoa yake moja wenyu na mhukumira haki ya nduguwe, lakini ama nye kwamba haki yu kuhukumi ya nduguwe ambaye kwamba sio siku hukumi kumukira male. Kuna hukumu neza laga siku ya kiyama, ivolongire ulalamike kaneva nivo vikari chidedi ni hali kwako. Ama lakini ivolongire kaneva nudano mbele Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, marka nukamani uchusuhiri cha mnyao ina ibadim. Taib, marka kadi na machaji inkasto chwe Muhammad alayhi salatu wa salam, yeye mwenye ni mnabi Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, kagamba anama ala hui inama ana basharun, mini miadamu ada kukosea, ada kukumirambo malia miyawe aisole, lakini kwamba sonomo mwone kama vionku hukumire mie ina ni halali vukuja ivapaka kiyama no kabati kivu mla kaneva mna lakda wa mdani suwa kiyama no kipati. Taib, marka unuguzangu Islam lazima chimanye, na baadhi ya maulama mufasiri wakamba kwamba aina ya zungu mzambaye kwamba katika noja ambaye kwamba kujizila lushi, lalushi na pia yengira ni kusola mali ya mnyao ambaye kwamba uigare mahali ama mnakutonga deniba kumshinda nguvu ama kumshinda kabila ngulu ama kumshinda sharafu sana kabisa, ni wa mshinda ambaye kwamba tena nawe itamuita mahakama meganaka mahakama koti ambaye pia nawe gala lushi longozi ambaye mali ya mnyao unaona pia manyize ni ya mnyao pia kuitoza loya kwa gardara ambaye kwamba loya na pia mwinga mapesa apate guhusi za halale mali yu. Marka wengi wetu jero ambaye kwamba lazima wamanye maloya na machaji ambaye kwamba na lalushi ni mbuli haramu sana kabisa. Baadhi yetu na ambaye kwamba chaishi isi ambaye kwamba za kilalushi, maisha yetu si maisha kilalushi lalushi, na Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala mnambeza ambaye kwamba Waislamu awakinge na lalushi inshallah ta'ala. Wala taakulu sanamzi jamarka amwalakum malize nyu bainakum gati mwenyu, manake ma bainakum bainal muslim wa muslim, mgati muislamu muislamu mnyawe mgati mwake sono uje mali ya mnyao ambaye kwamba kwa badil. Watudulu sono mwe gaire biha malizo ila lhukami waja kuhukumia litakulu apate kuja fariqa katika nusu min amwali nasi katika mali za watu bilifmi kwa dembi wa antum na nyunyu ambaye kwamba taalamuna manya icho mkuwe kama icho kujao ambaye kwamba ni mbuli ya dhulma ni mbuli ya badil. Lakini maulama wa mufasirina mwenye gamba kwamba baadhi ya maulama wa itambani kaneva la lushi ya dahika istamala maru mwenga kaneva kuna dokumenti yo siya sirkali wala kuna kuipata dokumenti yo ila uipate kwa la lushi wakatumu la vela lushi dokumenti yako kwa isole haja ama una shahada yako ima hali ariri sana kabisa kuna kupatikana ila njia yake unujika proses ya kawaida ni hali sana kabisa wada kujika proses ambaye kwamba ya hasi upata dokumenti ya kutumia la lusha kathumu ni halali bisadi dharura. Nima kula unga mwenga wallahu alam nunguni ya manjize, lakini kwamba la lusha asali yake ni haram. Na humalia mnya uijia kwa badila ni haram. Taib. Wala taakulu sonamzi jamuala kumalize nyo bainakum mkati mwenye. Bil badil kwa badil. Watudulu sonamu ya gaire. Biha malizo, malizo sonamu ya gaire. Ilal hukam waja kuhukumia. Deo mgambe mnum kesinu wa marka inihia. Dasa hapa sana kesi na ambaye kwamba hukumu ya mbanga inaambia kwamba ama kesi burburish. Na wengi wetu kuishi nchi ya Marekani mnapatwa shili yo si gari napatwa mbwa ni katoa mnyawe atozaloya alaba mapesa dura mapesa katoa mruka koma mruka umiza mru wa dura mapesa hata kaneva ni garda kaneva ni muislamu mnyawe ya salamu bwana dawi kalefa di ambaye kwamba ulagule mhuyo ni kwanza kuliko kungotumia loya kunga kudira mapesa yeye na ambaye kwamba atozalo dura mapesa. Uislamu unakuwa kumanyika na mara kwanza lawyer ana kazi gani? Lawyer haja haram. Lawyer ni katika shahada zuri, markati ambayo kwamba ya udandro.
ni ushahidi ambaye akutoa udando. Adega ukambaye kwamba kesi haulagira na habari nayo, akuzewe na mnomo, ale kama karatasi, baadaye kaite mahakama chimale, agama gari mtoa vinu udando ne hali. Ila aona shilingi za zilongo ziko akio akukandi hiro kungo mwinke, aba kungwe kampuni pe ni za kuona. Ija kunga longa. Adega ukambaye kwamba mhuja ni gadara kumtoa we na kumumiza weba, lakini pia ushinde kesi hukumirwe haki ya mnyao ambaye kwamba yusole kwa hivyo. Maka lazima wengi wetu chemanye. Mwenyezi Mungu Subhana chokole. Litakulu mpate kuja fariqan katika nusu min amwali nasi katika mali za watu. Bil ithmi kwa dhambi. Wa antum yunaamakum ta'lamuna manya. Yasalunaka na wakuze Muhammad alayhi salatu wassalam anil ahillati katika imezi. Swali jwa muzize mchwe Muhammad alayhi salatu wassalam mayahudi na makuraisha makufari yake ambaye kwamba kaishi makamrani. Alameka Madina kaishi mweka Madina zamenizo. Wa muza Muhammad alayhi salatu wassalam wai mwezi uno mwanzo yake ukalawa ni mdodo unabula masiku na wakula mara na ambaye kwamba waita waga mara weza wangala mwezi uno hali yake mbali na ambaye kwamba unasabu gani ambaye kwamba ukufaidisha dunia mbali swali duzuge Muhammad alayhi salatu wassalam alayhi na swali hiyo na Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kajibu swali hili ya ambaye kwamba uzuge Muhammad kalijibuki vituhu kwa upana sana kabisa pate kuelewa. Kwa sababu gani? Mwezi ina ambaye mwezi huu mkuu pinga mara kwanza sababu ya kuombiwa ya mununo marka. Mwezi ambaye kwamba ukuisabirua masiku na kuisabirua haji, haji kaneva inabula, somi inabula, ni wakati wanu wakumanya, mwezi fulani ubula somi, mwezi fulani ubula ni haji. Majibu wajibigwe, wajibu wa kifiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasaluna ka Muhammad na wakuze, anil ahillati na wakuze katika imezi. Mezi kumi na midi na wakuze. Kaneva chinauza na hosevi na mezi kumi na midi. Kongani mwanzo kuhu. Nyadi kuhisama. Hakuhade kuhila wa mali. Ila na ugambe Muharram. Zaka Safar. Maulid. Ama na ugambe ambayo kwamba January, February. Mwanade kuhiko meleza hakuna. Paka kumi na midi. Nyadi kuhibuza hakuna mali. Ruzangu Islam lazima dini yetu kislamu na masiku yetu kislamu chiamani. Taib. Yasaluna ka Muhammad na wakuze. Anil ahillati na wakuze katika miezi. Kulu wagambe hiya mezi yoyo. Mawakitu linnasi ni mbuli wanu ambaye kwamba kuisabirana. Walhaji ni haji. Mbuli kulu wanu kuisabirana katika madeni. Anasura na madeni wakuandika na mwezi fwa na fulani na unlipe dini dangu. Ama mwezi fwa na fulani nsomi. Pia ambaye kwamba walhaji na ni mwezi ambaye kwamba kumanyika na hajibula. Ama ama ijinka. Walaysa albirru wedi sujamale biantatu albuyuta nyumba mzibase ambaye kwamba min dhuhuriha kunyuma kwezi nyumba nana tabia ambaye kwamba wanakosea nyumba wazingira kungo kwezi derbi mpaponko la ponko kwe derbi yake ingana uko asekuonekana mnangoja ambaye kwamba ingire tabia ya tabia ambaye kwamba katumikina za Israeli Mwenyezi Mungu marka awardiano awapinga awagamba walaysa albirru ubare sujamale bian taatu ina mzibase albuyuta izi nyumba min dhuhuriha mzibase kwe derbi mzingira na kungwero kwe derbi ambaye kwa mubare suomali walakinna albirra lakini ubare ni yuja walakinna albirra man lakini bare ni yuja ittaqa amoguhe Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala waatu albuyuta nyumba azibasize min abuwabiha katika kumilango wake kawaida nyumba yake ingira na kumilango wake kawaida wattaqullaha mughalim Mwenyezi Mungu wattaqullaha mughalim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la'allakum namgaluke tuflihun wajabahatik ambaye kwamba patele malipo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umauno ambaye kwamba mati Muhammad alayhi salatu wassalam maswali ambaye kwamba yozigwe mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam na maswali wafikiri mbani markama kufar na ahlul makka makufari yake na mayahudi na manasara paka chumbe cha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala wako chima ya sababu ya chumbiro mwezuna ambaye kwamba ukizani mdodo mara nabwa masiku ukamkulu mara waga mara weza mara kwaza Muhammad bachiga mbele mnungu wako kwamba kwa sababu gani ongera sababu gani wafaidisha mambo duniani ndani isimaka swaidi ya uzize wajibigwa jibu ambaye kwamba da hikma Amga Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala amga mchumake Muhammad alayhi salatu wa salam yasalunaka Muhammad na wakuze anil ahillati na wakuze katika miezi
Kulu wagambe hiya yoyo miezi yoyo. Mawakitu linnasi ni mburi wanuwa kuisabirana. Ni wakati wawa wanuwa kutoza zana kuisabirana. Walhaji na ihaji ambayo kwamba ikuisabirana ambayo kwamba hajibula ama ijinka. Walaisal birru ubare sujamale. Bianta tuina mzibase albuyuta izi nyumba min dhuhuriha. Mzibase kunyuma kwa ziderbi mpoko. Waleka poko mgena uko ubare suomale. ولكن البر لكن بار نيوجا من نيوجا ابي كوامبا اتقى اما وهي منزي من سبحانه وتعالى واتوا البيوت نيومبا نيومبا باسيزه من ابوابها كم نغواك واتقوا الله ابو منزي من لعلكم نغلوك اما كوامبا تفلحون وجبهتك طيب منزي من سبحانه وتعالى حكمي انا ابي كوامبا كتشلافا انغاتشينغيزي حكم امباي سانا Jero kaneva chineka na wengi wetu wagamba kwamba Sheikh Abdurrahman angachi jire nkondo. Ama Sheikh Abdurrahman angachi ingizye nkondo. Lakini Allah tawaraka wa ta'ala niye ya kuingizye nkondo, si kuingizye miyankondo mali. Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala ni ya kugambiri ambaye kwamba utoina makufari, siyo miye mali. Miye ambaye kwamba na tafsiria ya Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala longire. Lakini kwamba hukumu yake Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala longire. Mina miambe kwamba ni ilonga ni tafsiriye. Nuwagambira wa islamu wa kwamba hukumu ya jihad ni hukumu yuko. Wa islamu na makafiri wa tawani ni hukumu yuko. Na jihad ya ambe kwamba haila gale. Ina lagana ambe kwamba wa islamu napate amani. Na Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala hukumu ya kini yuchu kungachi longe. Jihad ina mbuni mbuli wadih. Na katika sharia ya kislamu baadhi ya mufasiri wa gamba kwamba arkadu islamu sita. Haja gamba kwamba arkadu islamu khamsa, wagamba ambaye kwamba arkadu islamu sita, ya mtandatu ambaye kwamba jihadu fisa bilillah. Ni katika ruku ni katika runu islamu. Lakini wengi wetu jiru ambaye kwamba unatakata jihadi, unagamba jihadi yuko, kupiga nanyi fisa bilillah ni haki, ugombere dini yako ni haki, ugombere ambaye kwamba izi yako na islamu wa ugombere ni haki, lakini jiru ambaye kwamba shekha huyo nakande jihadi jiru katozigwa, agambo shekhefu anaambia kwamba zungumza jihad. Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala chigamba kwamba hukumu yake mnungu sino marka. Alongere simia male na baadhi ya mashekhe ambao kwamba jero mashekhe ajero kuzungumza mada kama zile jero waziona soni ama uguha. Kuzionga sana kabisa, liana gamba na anikomwe na mfuatiliwe na kufa ni haki kichapo na afya wakati kuna bula inshallah Ta'ala. Hakuna mtu ambaye kwamba na afya mustazi, na afya mna pesa mna hakuna mali. Na kwamba dunia sonomu itogole zaidi sana kabisa, haki ya Mwenyezi Mungu ilongeni kwa niku kisungu. Taib. Wakatilu wako watoweni marka. Wakatilu wakomeni. Ama wakatilu utawana nani fisa bilila kwa jili ya Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. Jihadi marka itogole ni ija ukutua na kafiri. Jihadi muislamu na muislamu watawani wa juu hao. Makundi mwede ya kislamu ya tawane jihadi yo ni badu na ikulimari. Ni haram. Ambe kwama muislamu wako muislamu ya ni haram. Na hano Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala kuchiga mawatoi na mawakomeni nungwa chilo katika makufari. Taim. Wakatilu marka watoini. Marka pigana nani fisa bilila katika kwa fisa bilila. Kwa jile Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. Lakini jero anujera toa jihadi kichamu na gombera chiti. Kichamu na unga chiti ya kukepe razendi fulani. Kichamu na pata bosi kidogo. Anaga mwa kidogo kupata upana wa wandu wa na majeshi. Kichamu na itangaza mina raisi. Iyo si jihadi male. Jihad ni ija ambayo kwamba hukuma kwa sharia ya Kiislamu niyo jihad fi sabilillah. Waqatilu ambaye kwamba toani nao fi sabilillah katika kwa sira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina waja toani na waja yuqatilunakum wa kutana nyuwe. De makafiri yote ambaye kwamba toani na hondo mala toani na hondo na yuja ambaye kwamba kutana nawe. Lakini kwamba mhuwa Rabbani ana dini yake mwenye ibn amrikani sadaka ambaye kwamba abudu Mwenyezi Mungu wake mwenye ndio msore panga mdomo wao singo kama Sheikh Abdurrahman si mbagambaje ambaye kwamba makafiri toana nao hapana wakati huo ambaye kwamba kuingira amani kuingira dhulma toana yuja kafiri akudhati manawe dini yako akuchukiawe akutawe ngondo tayib waqatilu toana nao fi sabilillah kwa sira Mwenyezi Mungu alladhina wajayuqatilunakum akutana nyuwe ama kumkoma ninyuwe wala ta'tadu sonam kose lakini sonam kose inna allaha Mwenyezi Mungu
la yuhibbu hakunga male almu'tadin waja kukosea. Manake mwani. Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Sonom kosea Mwenyezi Mungu hakunga male ya kukosea manake mwani. Jihadi kanevi katoa na toa na makafiri. Makafiri ni wagosi kwa wagosi. Kanevi unabwira kaya makafiri kuibwira kuitoza ni haram. Wazana dododo ambaye kwamba wakome ni haram. Wavirana ambaye kwamba wakome ni haram. Wazihewa wekala kuna kuguluka kama zunyumba wakome ni haram. Na pia kafiri unamkoma unajikana ambaye kwamba mtumbo tumulame so ni haram. Ama umjere moto ni haram. Umsome na mikingiro. Mwashe moto yeye mbiya afire mduni ya mdani umjere moto ni haramu. Mtuwa risasi mkwa mbakati ya kilekea. Lakini kwa umjere moto, wakasema sasa umjimbe na moto mkoke ni haramu. Lakini bavi na bavi jero ambayo kwa mbayo kunga kufahamishwa, jamii jero za wanru katika Kenya, bavi ya upande wa Kenya Mombasa ama Tanzania, kazine zimbiri sana kabisa na isi Afrika zine zinduhu sana kabisa, watumi ya sheria ya kuadhaba mhuna moto mduni ya mdani na haikustahi. Wala kafiri wala muislam asome mnya mduni yamna na mjere moto ni haram. Kusoma moto ni sifa za Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. Koka mhu ambaye ukaba mkoke na moto ni Mwenyezi Mungu sifa zake. Kwa hivyo muislam na serikali ambaye kwa mazasinya ambaye mrajari kwa moto wa mjera moto wa msinya lakini kungwa hivyo mahali ni haram shiriki islam. Wala dawla kufar wala dawla islam. Muislam mwajere mhu moto hata kareva ni mbavya naburigwa Tanzania mbavya naburigwa jiru kwa moto Mambasa upande wa Mambasa ambaye kwa mba jirugwa mkinga jirugwa moto. Lakini sharia badri sana kabisa. Hata dunia kislamu ila mera mbuli ni haram. Yani dunia tu dunia haki pia ila mera. Taib. Wajana ambaye kwa mba masufia au makafiri masufia au. Mimuna wa makani sana ambaye kwa mba. Wabasa makani saya au. Hana kono nawe hana mbani. Wazee wa kwa ubudu Mwenyezi Mungu wao wa badri. Ukawako wa menahu mamkama Mwenyezi Mungu subhana wa taala sharia ki ni haram. Kugamwa toa na yuja kutoa nawe. Lakini kwamba wavere wao unaabwira kaiyo kutoa na noi bwira kupata nguvu wa kuibwira muislamu na insha Allah taala Mwenyezi Mungu gausa hiyo. Lakini kwamba unaita vere wa jana ambaye kwamba wasore ngola na wachi jama vere wa zana dododo do wachi nja hamaji za khona hamaji za mali haram hamaji za deku islama hanambani marka katuma marka marka sharia kama hizo Mwenyezi Mungu zako lemera. Tayib waqatilu tuaninao fi sabili la kwa sira Mwenyezi Mungu alladhina wajajukatilunakum wakumtoani nyue ama kumkomani nyue wala ta'tadu sonam kose waislam sonam kose manake mnamkoma mnajika mkoma hivyo mneke hivyo sonam dumwe dumwe mahande hande wala sonam jere moto mneke hivyo. Tayib kwa sababu gani? Inna Allaha Mwenyezi Mungu la yuhibbu hatogole male almu'tadin waja kukosea. Tayib waqtuluhum wakomain haythu kila mahali taqiftumuhum na mwapati ya kutoa nawe soma kanevo unamgula mahali hatu ya kutembe ya kujenda ichi vado kumkoma mkome ama mtunga ngola mwenda ama mtunga guha lakini unamgubani uja kutoa nawe. Taib wakrijuhum walaveni mini haithu kila mahali ambaye kwamba akrajukum wa mnavizeni kanevo mnabani mwekaye nyuna inamani wa mnabani mwekaye nyuna mnongozani wona walaveni kaya wa inamani walaveni sunamu aleki. Taib kwa sababu gani? Alfidna tufidna ashaddu ishinda ambayo kwa mina alkatli ishinda kukoma. Da yari mungu akujere fitna ahukikala bosi yako, akujere fitna dini yako, akujere fitna akida yako, akujere fitna ambayo kwa mba sharafu yako, kakushinda, kashinda mungu ambayo kwa mba akukomile. Kwa hivyo fitna ishinda kukoma. Mungu na utiro kungo mjere fitina. Na badhi yetu jero ambayo kwa mba watu yuko wakujere fitna. Ama buramu ambaye kwamba katika baadhi ya mashaykh na ambaye kwa dunia jira la gala jira ambaye kwamba unaingia mwa YouTube tu ambaye kwamba unasinya tu mashaykh kupingana wengi na wengi sana kabisa warabu wa shaykh wapingana unasinya katika ambaye kwa gamu hujani kafiri hujani kafiri hujani vino hujani vino na pia wa Afrika sio cha pingana wengi na wengi sana kabisa abura shaykh ambaye kidogo shaykh mnya ana customer kidogo wengi lakini kwamba tumia fitna amjere fitna mnyawe amdalilishe ama mjere mnyaya ambaye kwamba sharafu yake mnyaya ilagale kwa sababu wa customer yake wa customer mnyaya ana nao ambaye kwamba avuze kwake kani katika fitna na fitna ishinda kukoma mtu mtoko mjere fitna fanye mkome kabisa. Taib na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba aho mnavize ni wao mbuli ya fitna mjamaiza na fitna mnavize mkaayo na salamu alaykum marka de kafiri marka mnaveni aho salamu mbuli mnaveni
mara kwanza hosi na mumbwire ni mumanya ni uja somaha ujazuzi ambera ni ujazuzi nemna ni mwekondo soma sona mumneke kaneva katoba kaita toba soma mnekeni lakini kaneva bada chimna ni mwekondo mnani sona mumneke mkomeni taib waktuluhum wakomeni haithu kila mahali thakiftumuhum na muwapati kila mahali na muwapati makafiri wakomeni taib wakhrijuhum walaveni min haithu kila mahali ambaye kwamba akhrajukum na mlaveni walfidna tufidna ashaddu ishinda kutoga min alqatli kukoma taib wala tukatiluhum sunam tualina mwenyezi Mungu achika bila nao sunam tualina hondo makafiri inda almasjid alharam hahanrahum sigitu hurmewe sigitu wa makka hahanrahum sigitu hurmewe wa makka usharafu hahanraha kesunam tualina makafiri kuna anhum badhi yao na kumbuka kuna siku siku kamila katika wavija nawe tuwadao wazaka kunuza suwala nga mashaka Abdurrahman inda almasjid alharam anake mwane ni msigitu jawi haramu mia male naam sivo male inda masjid alharam msigitu jambe kwa muhurme wihigwe sharaf wakan raha ke hemaka hei kaaba sonom tuwane na onkondo makafiri toib lakini kanevu wana mtuwane chawaleka male wa de kafiri na kubaso msigita kutoa koma koma aga maluke saadi male wa chef katumu saadi alekwa wakatumu marku wakutuluhum haithu saqiftumuhu marku wakatumu ambayi kwa mamuatowa kila mena muwapati taib wakutuluhum wakoma ini haithu kila mahali saqiftumuhu mamuapati wakrijuhum walaveni min haithu kila mahali akhrajukum na mlaveni walfidna tufidna ashaddu ishinda min alqatli kukoma kujana mnyo fitina kushinda mkome taib ولا تقاتلوهم سنمتوا علينا وخوندو عند مسجد عند المسجد الحرام قاتكم سيجيتو جامع قوام بحرمي حتى باكا شرد سينو مركا سنمتوا علينا وهم سيجيتو جو حرمي ومكا باكا يني مركا من يزيمون ننغو سينو مركا حتى باكا يقاتلوكم باكا وكم تواني نيو وخوندو فيه هم سيجيتي اهو ناني مركا ونانزا وخوندو يكم سيجيتي دي سنمو عليك مركا ها مركا kafiri malipo yake anakukongera mkongere sono mneke a fa in qataluukum kanevo namtwani khondo homsigiti faqtuluhum akomeni a fa in qataluukum kanevo namkomani homsigiti ha homsigiti bali mwa kama kwa ise kwake ba faqtuluhum nanyo akomeni kadhalika kama hivyo jazaul kafirin kafiri na yujaose ambaye kwa mamo yake mno kafiri malipo yake ama iva kudakuli hirwa hivyo anakukomana mkome sono mneke tayib de lakini jerasu ambaye cha komoro engajiro islamu jero chinyamala tu ambaye kwa machukulonga chinu achukuli hachi na chinambwani achana kisasa chinambwani de maranyu huwa ambaye kwamba waislamu akijero ambaye kwa majara kwa chapa soma kila muislamu saka mwajero ambaye kwamba usamu na ambaye kwamba ni mwaje wewe khatari sana kabisa laam wazungu ewe dia kumbuka muislamu safi muislamu hii ewe dia kumzunguka kutobona ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى لا تتبع ملتهم حتى كان يبغى نغرى ملايونا هم حقوطون حقو اميني مره كويس لكن جيرو امباي كوامبا wengi wetu jeru waislamu wagambira wazungu ambao kwamba sio cho waislamu waja safi na chimsore ni mbuli chikamgira waislamu na chikasambuli kwao chegara biashara wa marka na wengi ambao kwamba wewe uko mana baadhi ya tusukuzi zimbira ambao kwamba mantarere pai lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sharia ambao kwamba asikuchakaribisha waqtuluhum waqamaini mark haythu kila mahali thaqiftumuhum lam wapat wakhrijuhum walaven min haythu kila mahali akhrajukum lam laven walfidnatu fidna ashaddu min alqatl ishraku koma dewa amnekrani male amnavani mekai nzoma nanyuma malaika mal waqamaini de malaikaman wala tuqatiluhum sunam tanina khondo indal masjid alharam hanghadahum sigitu hurme we maka somto na khondo hatta paka yuqatilukum paka wakamto na nyu khondo fihi o homsigiti mradi maka fa in qatalukum kanevo ram komare homsigiti mradi maka makoi seko akeba faqtuluhum wa komeni kadhalika kama hivyo marka jazaul kafirin kafira kafiri malipo yake hivyo nikulihirwa fa in intaho kanevo nachi mala marka kanevo khondo wanaileka no ambaye kwamba waitatoba kwa Mwenyezi Mungu ama hondo waichimali saba fa inna Allaha Mwenyezi Mungu ghafurun yuja mwenye kuafia madhambi rahimun yuja marka mwenye kuna harisa mwenye mbazi nyingi
kane va khondo wana ile kaba khondo wichimalisa ama wile ka khondo lakini kwamba wale ka khondo wichimalisa wakatumwa basem kato ya khondo makakatumwa makagardara wakatumwa mai komraka khondo wichimalisa na mamwengo wa islam mwengo wa toba lakini ndumga membani ye islam na mkome ndumga memarkani hadoba wino mna makafi no kachikoma achukule kwa chukome mali la ni haramu chipindicho ambaye kwamba kale bana islam amna da ku islam wakachuma ambaye kwamba ni madaha ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ni ghafur rahim adaku mafia madhambi yake ingira jamani taib fa in intaho kane bana chimaza wala rebeka kwa ndo ileka fa inna allah Mwenyezi Mungu ghafuru mnungu mwenye mazi nyingi rahimu Mwenyezi Mungu mwenye kuna harisa mwenye ambaye kwamba ghafuru Mwenyezi Mungu mwenye kuweka madhambi rahimu Mwenyezi Mungu ni mwenye mbazi nyingi ambaye kwa mwenye kuafia waqatiluhum watoini hatta paka ambaye kwamba la takuna fitnatun paka ambaye kwamba fitna ikakoshekana hatta la takuna fitnatun hatta yakunu ambaye kwamba ilahu wahid watoini makafiri paka Mwenyezi Mungu akamwamini kama mungu wenu salamu alaykum tayib waqatiluhum watoini hatta paka la takuna ikagaluka fitnatun fitna kazula shirki ambaye kwamba ikababi ika solomu ile ke tauhid na ho ambaye kwamba jihad igale ni paka kafiri yume ngakugamba mimi ni kafiri akoshekana tayib na balaniyo masaba ifulia soma waifulia masaba wa jamanya waqatiluhum watoini hatta paka la takuna ikagaluka fitnatun fitna kagaluka ambaye fana paka hatta la takuna fitnatun paka fitna isigaluka ikoshekana wa yakuna kagaluka ambaye kwamba ad-dinu lillah paka dini kagaluka Mwenyezi Mungu chenu paka shirki koshekane kubakie tauhid ya Mwenyezi Mungu swt chenu tayib fa in intahu kana wanachi mazan hondo wanatobi ya kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fala udwana hagati yenyu ona nyuwe hana aduli male tayib illa sipako waduli kwa waja ala dhalimin waja dhulmi nafsi za ambaye kwamba wabakie ni kafiri waja wajambe kwamba na mkuda kuachukia ama wajawale kirengo wa Uislamu uye kwenyu ama watobie kwa ile kiro uye mweka amdani hagati yenyewe na wao halhana waduli male illa ala dhalimin illa waduli kwa ukwahi ukwaji wa dhulmi ambaye kwamba ingere shirki ama waja kutumia shirki tayib fa in intaho kalebo na Rebeka fa inna Allah Mwenyezi Mungu ghafurun mnungu ni uja mwenye kuafia madhambi rahimun Mwenyezi Mungu ni uja mwenye mbazi nyingi waqatiluhum tuarina hatta paka la takuna fitnatun paka fitna kakoshekana wayakuna kagaluka ambaye kwamba ad-dinu lillah paka dini kagaluka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala fa in intaho kaneva kondo wanichi marisa fala udwana hakuna waduli male illa sipaku wa ala dhalimin wajwa dhulmi nafsi zao ambaye kwamba nao hagatena nyu ambaye kwamba kuna waduli tayib الشهر الحرام بشهر الحرام والحرمات قصاص حلله Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achiga bila katika imezi ambaye kwamba ya Kiislamu na mezi ya wakwabudu makafiri ambaye kwamba katika mezi ina mgati mwake wao wana mwezi wana miezi na sharafu wazungu kama Christmas kuzalongozi kwetu ni Christmas pia ni mwezi wao mkuu sana kabisa wakwabudu sana kabisa tayib kuna mbu nyingi sana kabisa kuna box day kuna mwani kuna kile ambaye Yesu angaasere sijui angaite kui sijui angaite na pesa mama ama kanisa wana akida nyingi sana kabisa kuamini katika makafiri tayib mezi ya hija marka ina huruma wewe huruma yao ni mwezi ambao ina sharafu kwao na sio Uislamu chini ya miezi ambayo kwa ina sharafu na heshima chini mwezi wa Swaum una heshima mkuna mpu sana kabisa chini mwezi wa Hajj ambayo kwa chini una ibada kula nguvu sana kabisa chini miezi mingi na mingi sana kabisa ambayo kwa huruma hiyo tayib marka Mwenyezi Mungu achiga mba kwamba kaneva wanamtoa ni mwezi uja ambaye kwamba una huruma kwa Waislamu nanyu salamu alayke gadhani mwezi yao ija ambaye ni huruma maana yake nivyo kaneva mtoa ni somi ni mwezi una baraka soma ni mwezi fungire somi soma wanamtoa ni mwezi una khondo una somi hivyo wanamtoa ni khondo makafiri nanyu wagade ni Christmas yao salamu ileke nanyu watoeni tayib marka dini lazima yaadewe sheikh لازم الدين يعديك وازي طيب الشهر الحرام الشهر الحرام ميزي جامبي كوما يحرمي بشهر الحرام يليه رو ميزي جامبي كوما يحرمي طيب
والحرمات القصاص مزيج حرمينا او مغاتي ما كنا قصاص منا كل جلانا كان انا متواني مزي وا صومي نانيو با غاديني مزي وا كريسماس طيب فمن اعتدى او نام كوسين واسلام عليكم امرين نام كوسين نيو واسلام من ايماني كامل كينيو عقيده ني عقيده صاوا سنه كبيسه من التوحيد كامل كينيو نام كوسين نيو واسلام ه فاعتدوا عليه نانيو كوسين ومرواك بمثل كما في مثالي ما تشيا اعتدى عليكم كما كياسي جام كوسين نيو كانيفا مكمري 10 نانيو 10 كانيفا كومامبو كون نانيو كومالمبوكولو kanevo mkomani mirongo midi na kumini mirongo midi kanevo mtumwa ni ame somo za somi anya tumwe na atumwe na ame somo za Christmas salamu alaykum mark Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hanaachii nyo shuja hanaachii nyambaye kwamba ina ki waislamu wagoke magesi waislamu wagoke wanu ambaye kwamba wana kisasi waislamu wagoke ambaye kwamba wanu hagati hao ambaye kwamba hana upendi au amekupendana waislamu hagati ambaye hagoke ambaye kwamba makafiri wa soere ambaye kwamba wakati wose makafiri ambaye kwamba anakulumiza sonomneke mlehile tayib ash-shahru al-haram mwezi uhurumewe walihirwa bish-shahri al-haram kwa mwezi ambaye kwamba uhurumewe wal-hurumatu qisasun mwezi je hurumayo nao ije ne sharafu nayo mnakuliha mnakulihirana tayib famani itada uyo nakoseye فمن اعتدى عليكم وينام كوسين نيو واسلام فاعتدوا عليه مثل ما اعتدى عليكم ابي كوامبا مكوسيني كما كياسي جام كوسين نيو لا جمله هيرين لكن جرو جرو تشرا اسلاما كل هاجرو حتشي دا مال كوكو شيخ مزو صومي كريسماس منا كوما مرا يوكو كنا كنا بادر كوما كريسماس حكونا مال اسلام وسو وكشام نامبا كوامبا كجرو تشرا حاس كشام نا غام فيرانغو نا غوكي غوربو نا سويغن فنا فلانيو Mvirangwa na virewe ngiwosu na apali yugwe yu. Male sheikh. Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. Dini yake ikawazi. Dini yake ikawazi sana kabisa. Na hawe ngwe islamu akumi yugwe. Hakuna mtu hosu ambaye kwamba alihiri hakuna mali. Yume nga alihiri kisasa hakuna. Taim. Nudhaifu uchilagere katika mwezi mwenye to. Dhu'fa li iman. Ime mwezi mwenye to imema. Leka mwislamu akumi yugwe so mima ale. Wengiwe tu ambaye kwamba. Longo zikuwa kwa ambaye kwamba. Lumi zongo zikuwa. Kone kulonga chindu. Na Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kaneva chidangalo kavino ambaye kwamba achinya uwezo kugomerana wala dunia tuchoda kuigomerana le kambani kafiri ya komemru male wa kitabu cha Mwenyezi Mungu cha kwanza zo mbele yako unakulonga chini tena ogoha mara wasinyakadia kwa benki mara wasinyaka kazi kako kushegea gamba kazi maana kabanike wazanangu ambaye kwa mvera wangu Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala lazima dunia yake tisome kwa sharia haki lazima dini ambaye kwamba chihukumiane kwa haki tayib الشهر الحرام الشهر الحرام مزي ابي كوامب حرمه وليهروا بالشهر الحرام كوامزي حرمه كانيفا ونام ونام توني خوندو مزي عرفه انو توني كريسماس والحرمات قصاص مزي جه حرمه مغاتي ماك من قصاص فمن اعتدى ونام كوسين عليكم مرين نيو اسلام نام كوسين فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم mkoseyeni kiasi ya ambaye kwamba amkoseni nyue tayib wattaqullaha mungu ni mwenyezi mungu tayib ash-shahru al-haram mwezi hurumewe walihirwa bish-shahri al-haram kwa mwezi hurumewe wal hurumatu qisasun mwezi ya ambaye kwamba hurumewe ina qisas tayib faman i'tada alaykum uyo namkoseni nyue waislamu namkoseni nyue fa'tadu alayhi mkoseyeni ambaye kwamba mwamuru wake bimithli kwa chia machi ya a'tada alaykum mkoseyeni nyu wattaqullaha mungu mwenyezi mungu wa'lamu manyani anna allaha mwenyezi mungu ma'al muttaqin anawaja kumogoha mwenyezi mungu subhanahu wa ta'ala tayib faman i'tada alaykum uyo namkoseyeni nyu mwamuru wenyu fa'tadu mkoseyeni alayhi mamru wa ka bimithli kwa chia machi ya mithali ya ija machi ya i'tada alaykum amkoseni nyuwe wattaqullaha mugani mwenyezi mungu wa'lamu manyani anna allaha mwenyezi mungu ma'al muttaqin mwenyezi mungu ana pamoja na wajambe kwamba kumogwa wa anfiqu ladhani fi sabilillah kwa ajili ya mwenyezi mungu subhana wa ta'ala de jihadi kanava ineza mnaga mungu ambaye kwamba ladhani mali isupport dini ya Kiislamu sonom nyusukira sonom lamere wa anfiqu ladhani
fi sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tulqu sunamzila gazize biaidiku mikono nyo sunamu ila gazize ila tahalukati, amba muna gazize halagi, muna gazize msiba mikono nyo. Manake mnaima nakula vasadaka de Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mikono hijere baraka male de inaitogeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msiba. Taim wa ahsinu jamanyani vedi inna Allaha Mwenyezi Mungu yuhibbu almuhsinin, katongola waje ambaye kwamba wakuja manya vedi. Aino katika sababu nuzuli yake ambaye kwamba katika hodo ila gale katika Rum, masahaba kadhalika mana katika Rum hodo ya ambaye kwamba naika itangwa bil qasd yani bil qasdiniyatun na hodo ambaye kwamba ila gale Rum Roma na Waislamu ambaye kwamba na kama kafira katona hondo. Kuna sahaba yume ngambe kwamba kasola pangada yake noedula mge ata makafiri mdani. Ambe kwamba masahaba na gamba mwengaja bada gamba Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhana wa Tanaibu Hanaibu male. Mbanga ino ambe kwamba kasola nafsi yake noe halaga kedua ambe kwamba omoto ye chedu. Abu Ayyub al-Ansari wakatumu na yao katika masahaba kalonga hivo. Naga masahaba jahapana ayo sifo mkitafsiri ya male. Mwenyezi Mungu kagamani vino. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. من يزيم مسواك ما قام لافاني قصرا من يزيم مكونا يسونو ميلا غازي زامب قام مصيبة. أي نمر قام بانغوي نكجرام مصيبة كلا غازا ما كافر من الماك. من يزيم سبحانه وتعالى صباحا ك مع سبام شو محمد صلى الله عليه وسلم سمركس أبي أيوب لاسار نياهو ناقة حنا سيفا مال. أي نيزوم مدسوي مع أنصار ambaye kwamba wakati chuone maansari Muislamu ni wengi, wengine Muislamu waje ambaye wengine kunyuma mwanzo, waje wengine mwanzo kidogo cha gamba ambaye kwamba chuena kunyuma chue kunyumba kwetu dawa vera yetu na zana wetu na hola yetu ambaye kwamba zati hichaji chue kunyumba ambaye kwamba waje mpya waje chwaleke mwen hondo ndani. Kwa hivyo kidogo ambaye kwamba chianza bwana ambaye kwamba kidogo kusupport jihad na bwana kidogo chuena kunyuma ayo ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu aistereze agambire kwamba sivyo male lavani kwa fisa bilillah na ambaye kwa mikono yenu sonamu ila gazi za ambaye kwamba tahaluka sonamu ila gazi msiwa mikono yenu na wajamanya ni vedi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waje kujamanya vedi. Taib wa anfiqu lavani jimla marku salamu wa simark wa anfiqu lavani mgo swala mverongwa lav kwa hivyo natakana jihad fi sabilillah kwa ngwa misada mungwa mlav wa anfiqu lavani fi sabilillah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala tulqu sonomu ila gazi sonomu ivigitira masonomu ila gazi ze bidi kumikono yenu ila tahalukati sonomu ila gazi tahaluka tahaluka manake msiba wa ahsinu jamanya ni vedi inna Allaha Mwenyezi Mungu yuhibbul muhsinin Mwenyezi Mungu kajua mkatongola waja ambaye kwamba akujamanya vedi wa atimu alhajja wal umrata lillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngachire hajj katika ibada ya hajj na katika ibada itogire sana kabisa na ambaye kwamba haji na imanye ni yuja ambaye kwamba itire haji ajamanye bada yake. Haji ni katika jihadi ya kaidi. Mara kwanza mnaita hiji ni kama mpengere jihadi. Njaji ndo sana kabisa. Lana haji kuna harakati nyingi na nyingi sana kabisa zikuwa kutogoza moyo. Na Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala hata kaneva shina tafsiri wa tafsiri yake vino. Unagamba usulende gejiro ambaye kwamba wite hiji. Inshallah Ta'ala wa inami ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achijalie makukiza mnonga chige salama inshallah Ta'ala kwamba unaita hija mna ukawerele pia wewe umeja kitabu dini maize mara kwa zoka na ukawerele lana watimama tilmama kila mahali wanyosonyeswa lakini kwamba yaone tire amanize Muzdalifa hano ama kwamba Dhulhulaifa hano ya lamlam ni hano ni yuja ambaye kwamba aitira jamani harakati ya tayib maraka wa atimul hajja haji kamilisheni wal umrata na umra lillah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yose mbili mkamilisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala somzi jamani nusu nusu zikamilisheni. Tayib aina hana yaonya sababu ya kwamba umra na haji ni wajibu mujibu wa aya Qur'ani lakini baadhi ya maulama gamba kwamba umra ni sunna haji ni wajibu lakini aya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achiga mba kwamba wa atimul hajja wal umrata lillah haji na umra mkamilisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib fa in uhsirtum kanema mnarhebwa kanema nyomkita haji mwesira no machimara mwesira makafiri no mahebwa magambo hamu ingire mwe Kaaba mal hamu itemale
fama istaisara min alhadi uyano au ambaye kwamba ikumhuhira na chinje aho arebero aho na chinje mbani marka na chinje zawadi yake gani tayib makoku hizo zaka au yenaho zaka hijiena tayib wala tahliqu sunamzi moge ruusa kum frizenu friza kona sunamzi moge hatta paka yabluga ukabula hatta paka yabluga ikabula alhadi ambaye kwamba izawadio wigale paka ikabula mbuzi wigale paka ikabula mahillahu mahali ambaye kwamba itagairo chinjizwe friza kula kuzimoga male ila kuna kiwango kugamwa friza kojero ambaye kwamba ongozi moge ambaye kubula haja ukuchinja na kumoga friza yako tayib faman huyo kana negaluke kaab ambaye ni mgo kira sahaba yule ngamchwe Muhammad alayhi salatu wasalam ambaye kwamba kabaswa yeye akuita muhijim na kujamanya badake kabaswa kapatwa njina ambaye kwamba mwezi friza yake kapatwa njina na unyonje ambaye kwamba na mwoga friza yake tayib marka faman huyo kana negaluke minkum katika nyue wa utire hiji maridan mnyonje au bihi adhan ama mtu wake mnashida au bihi adhan min rasihi katika mtu wake mnashida ama njina ama vigoko ama viba fafidiyatu nalave kafara min siyami ya somi nalave ambaye kwamba kafara ya kufunga somi siku limwenga siku tatu siku mbili tayib au ama ego sadaqati nalave sadaka chikwa chimwenga vikola vidi ifo nande kwa vimwenye tayib au nusukin ama na chinje chakula kuchinja buzi ambaye kwamba ngamira chakula kuchinja uwezo wake tayib faida amintum kaneba mnapata uamini mnako kana ama ino maslaha faman huyo markatamattaa mnuyo ambaye kwamba na rasidhe na bashale bil umrati na umra ila alhaji paka haji kabula manake umra na haji kaneba kungofunga kuhamenga ikulongola ambaye kwamba ni umra haji ambaye kwamba ni siku ambaye kwamba na chenda waanza kuja ambaye ibada yako lakini masiku yana matu unaita ambaye kwamba mwezi wa unatikubula paka ukaraha isida masiku ya ambaye kwamba warahi sana umra kwa hivyo marka kutogora kubashala wado kabashala ukaraha isida kila jambo jose paka haji kabula siku ni haji dinabula kakila mbuli usani hali kwa kuni haram tayib faida wakati amintum nago kwa wamini napata waminifu famana mnuhuyo tamata anara isida nabashale bil umrati na umra lil haji paka haji kabula fama chi istaisara chimukra takfifu na hadi katika zawadi na jamani marka katika zawadi anayo na alafi tayib famanu mhuwa lam yajid hana zawadi huyo na bashale akarahi sida paka haji kabula baadaye kana zawadi na hana zawadi ya kuchinja hana ama chakula kwa zawadi hana hana ba kabisa marka famanu mhuwa marka lam yajid hana hana chuto cha kwa zawadi hana na akarahi sida umra paka haji kabula ambaye kwamba kajamanya na zawadi ya zawadi na hana فصيام ثلاثه ايام او وافون صومي katika siku tatu fil hajj ibrahim hajj imran ibrahim hajj imran او وافون صومي siku tatu طيب صومي siku tatu ambaye kwamba yafungwa ni marka yafungi katika baada ayam atashriq baada ya tarehe 13 tarehe 14 tarehe 15 na tarehe 13 او وافunga masiku yao lana ayam atashriq kubadi mwenga 12 13 kufunga صومي صومي mtume Muhammad kalamera lakini somi ya kufunga siku tatu ifunga ini aifunga ambaye kwamba 13 14 15 13 tayib fasiyamu thalathata ayami siku tatu somi fil hajj mrimi hajj mdani wa sab'ati nasiku mfungata idha rajatum kaneva na uya kwake idha rajatum kaneva na uya kwake kwa kulawa anau ya Kenya ama Somalia ama America akafunga siku mfungata somi tilka hizo zote zikuhisabu aho asharatun kamilatun siku 10 za somi tatu fungire kwa Kaaba ndani mwake na mfungato usifungire kwako mulizo ambaye dhalika mbulio ya kufunga somi siku 10 limani yamhu ambaye kwamba lam yakun hana ahluhu katika ukolo wake hadhiril masjidil haram mwe Kaaba ndani hana ukolo maana hakuishi mwe Kaaba ndani mbali atakula kwaisi lakini hakuishi mwe Kaaba ndani umra ambaye kwamba ajamanyo umra na haji marumwe hakungwa mali hiyo ungu haji peke yake lana umra katosa da kuita na hakuji kwake da kurahi sa katosa na umra lakini akungwa haji na umra ni uja yule kwaisi tayib
ambaye huyakumwa kufunga somi na ambaye kwa masiku 10 tatu mweka abamdani ambaye mfunga tano ya kwake ni yuja ambaye kwamba mwekaba hakuishi mwema kamrani. Mithali hakumaanisha ambaye kwamba ni mtu alikore mwekaba mara bala hata wewe kuishi Marekani kana hivyo unasema Muhammad haji mwekaba mrani unaishi huko serikali ya ambaye kwamba ya Saudi Arabia ama mamlaka ya dawlatu Saudia kama ikukubali uishi maisha yao ambaye kwamba kubadilisha sheria haina shida makatubu ambaye kwamba wafosa mwekaba waitakweka aba jamaa baada yako wakatumu wena ambaye kwamba hukungwa mali ambaye kwamba ufunge somi akwikalama mekaba mrani hakungwa mali siku 10 afunge somi akungwa somi ni jale kwa isi aire Kenya ama Somalia ama Tanzania ama America ama Europe ni yakungwa ambaye kwamba afunge somi siku 10 tayib dhalika mwizo limani ambaye kwamba kungwa afunge somi limani mtu lam yakun hana ahluhu kolo wake hadhir almasjid alharam ama si hadhir katika mekaba mrani واتقوا الله بقول منزي مungu واعلموا ما يعني ان الله منزي مungu شديد العقاب منزي مungu سبحانه وتعالى بياكي توغا سنه كبيس طيب منزي مungu سبحانه وتعالى انا chini hukum ya haji lakini kwamba haji kila mtu ambaye kwamba haifahamu ama haelewe male illa kanevo nasoma jamani juhudi na kuangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za mtume Muhammad sallallahu alayhi haji ambaye kwamba anaifahamu na imani bali siku zile zimbiri ukaita haji mara kwanza kampuni kukusa ile kuiga haji mara kwanza akwenga kitabu cha ndika Kiingereza machi Swahili machi Somali wasomamrani ambaye kwamba maelezo yake yote ambaye kwamba yihigwa wahigwa usekuerera ama bamna walimu wetire miaka mingi haji ambaye kwamba wazoere kaita ambaye haji harakati yake mna mwende kina ambaye kwamba kumhinyani chinabua haram vino chinabua haram vino vani nguo zako tena vino wakumhinyani wewe uko inshallah taala na Mwenyezi Mungu achegose waje ambaye kwamba haji yao waitire na mnunguna kubali haji zao na awaitire na Mwenyezi Mungu swada ajareni ambaye kwamba waite tayib watimul hajj haji kamilisheni wal umra tana umra lillahi kamilisheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala fa in uhsirtum kanaba mnarhebwa ama mnazuiwa fama chi istaisara min alhadi chia chimbose takfifu kwako wewe katika zawadi chinji zao ambaye kwamba uyao uyamako kuizanaho makono kuvuzwa mchwe Muhammad bin kavuzwa makwa mwenga kakuya makakaidi tayib na wakati mema kama kufari na toizi kaba wala tahliqu sunamzi moge ruusa kumitwe nyo sunamzi moge mitu yose sunamzi moge tayib hatta paka yabluga ikabula alhadi katika zawadi ikabula mahillahu mahali yake tagari ambaye kwamba ichijigwe faman huyo kana galo kemin kum katika nyuwe kama na maridha na pato nyonjeba ama kapato yetre hiji kapato nyonjeba alumwa au bihi adhan ama kapato shida min rasi katika mtu wake ama njina ama kereko njina ba ama kenuko mbiba ambaye na busbus ba fa fidiyatun aw wala veka fara min siyami yasomi afunge somi ulama kama siku moja anga siku tatu siku mbili somi ambaye kwa Mwenyezi Mungu anahitaji siku male illa kagama nafunga somi siku moja siku mbili siku tatu au sadaka ama sadaka chikola zaidi ya chikola dukalava tayib au nusukin ama kuchinja chinja mbuzi balo zaidi ya mbuzi baada kuchinja uwezo wako mwenye faida wakati amintum napata uaminifu faman huyo amarka tamatta naba shale bil umrati na umra ila alhajj paka haji kabula fama chi istaisara chimuhira min alhadi katika zawadi ongwa chinje ama ongwa radhe faman huyo namka naba shale na umra paka haji kabula wala zawadi hegale faman huyo lam yajid hana fasiyamun nafunge somi thalathati ayami siku tatu fil hajj mrami haji mdani nafunge katika mrami kaaba mdani afunga ini tarehe 15 tarehe 16 tarehe 13 tayib wa sab'ati nasikum fungata idha raja'tum kaneva nawya kwake tilka izo marka asharatun kamilatun nasiku 10 zikamilike dhalika mbuliona ambaye kwamba siku 10 za kufunga siku 10 zikamilike liman ni mtu ambaye kwamba lam yakun hana ahluhu kolo wake hadhiril masjidil haram katika ambaye kwamba katika ikaba ihurumeshwe mekaba mna hana ndugu tayib wattaqullaha mwagani Mwenyezi Mungu wa'lamu manyani anna Allaha Mwenyezi Mungu shadidul iqab Mwenyezi Mungu adhabu yake jitogere sana kabisa hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wallahu a'lam.